tikulandireni mpulogalamu inanso ya zimakhala bwanji pulogalamu imene imakhale kubwera pakanema wanu ndi cholinga chofuna kuti tidziwe kuti zinthu zosiyanasiyana amapanga bwanji pulogalamu yathu ya lero tikufuna tione mmene amapangira sausage ambiri timadya sausage ndikhulupirira koma mwina sitidziwa kuti kodi amamupanga bwanji ndeti kucheza kwa chisapo kumeneku ndiku Joble Enterprise kumene akutifotokozera kuti kodi zimayenda bwanji popanga sausage muli ndine Faith Kantambe takhalani pomwepo Dinanga ndi Jonathan Chipula. Timakhala ku Lilongwe, Chisapo. Ife tamanga kalondo siyana, tamanga sausage, tamanga peanut butter, tamanga mayonnaise, ice cream, ndi sopo ya vila. Kuma loli, kuna chifokoze mene mapangira sausage. Kwa timakhala bwanji, ingredients yake, ndi mene zimayendera. Sausage, pali mitundu iwiri. Tamanga business, itamanga ina mwe itakuja kunyumba. Le mapangidwa ya masiana. Le loli, tifoza business yo. Business yake ya umalayu kono. Osa ya madena ndi na waya. Le pa sausage, pala tinu singabu. Chua mbilira, di mince meat. Ime makaya beef. Ya mwombe mene. Mince hii, tumatayu kula ma shopa kula kuhon town yu. Tima Una somu kale mbwibu za bledi. Timati bledi kwa msipa yuzu mbu. Mbwibu hizi, zinatanza kwa di sausage ija. Ikale ya mbili wo. Kumasu ya gulide. Timakala ndi soya TSP. Soya TSP, ama kanga swabi sezi. Kumasu swabi sezi ya. Ama kausi ya nanavu. Ndi makala ni mazi. Timakala ni mafuro pigi ya. Zimene zofunika za zikulu pa sausage. Ndeli ni ma spice osiyana siyana. Ife sausage yatu, timaika mo barbecue wa beefi, timaika mo jagalaga, timaika mo galiki, timaika mo timati loli and kebab mix. Amisa wakaso mashoku downi. Zambi zofunika zizene zizi. Pa sausage, pa mfunika uri Mukai ndi beseni, yosaka nizamu. Mukai ndi gabu, ya mulingo, waeze. Fuwa, mazi aja, maina mwaeze, mafuda mwaeze, ndi mukai ndi gabu, yoeze. Tuma ina dikali ndi kakontena gena, mene di mafiga mu, tima di magasings. Magasings, ndi dizikungwa dija, ndi makala kunja wa sausage dija. Ndi marumba ankosa, ama juga usafiga huku. Neno timena ka kai ro montena no di magasin za jifa maka munchele kuma sama ko gidana tima viga ga montena ga ja kudin chele uja usungunuge kuma sama rumba aja fewe tigadero tima kandi ka machine ko bangi sausage ka machine wo ife wa bina ko no di kai na wo machine ko tima kana so gulitsa machine aje ngo sa vura yai ama kala manyo Nde machine yo ama kandika pa hivi kamene tibalinga wagesi nza jara tsuka aja kuwesa kujani kapa hivi kaja tikarewe nyama yatu ija meta kusakaniza misi midi yatu ija breadcrumbs ndi zia nzia nzia tika kusakaniza tima ponyano mwa machine kaja kuyamba kufinya mwa sausage process mene hii ndiyo savula kifayo di hivi mtoto kuzira kungonea atawanga. Pwese saye kama machini katana woja kodi kama kwa upege lao. Kama machini ya india. Kama machini ya magisi nizaji katuga tima wisa u kabai vyaka. Kwa wisa kabai vyugu kodi nga nyama ijosa niza ija misi yao ija uilo isa angadium haka nika pistoni ii ni silinda. Ndi nyama yao ija kuma isa mu silinda mu Kulinga pisto ni mkuma finya. Ndeo finya mkwa kwa kwa mkawiri. Wina ulandi la ugu, wina uwanga peso. Chima jidinga nthaya zambiri, ile nauri pa ingredients sausage.
kama kaa so ya DSP. Lesa DSP uja, ndo chibilabo kuposa nyama. Le antena, ama linga so ya DSP uja, ama ya muambili, kudi nyama ija, ikenge la juhu. Zimezi wakazo la wiga. Kuma DSP so ya uja, aliba ingredients mbitu. Aliba zofuni gira kuzike msoseji mbitu. Kwa fana haja, aziji uruta, uzewa nyama ija, si mvigamu, zungo vigamu, tokato kazi ija. Kwa so, maspai saja, uzewa ajewezi. Mlingo mina mafuni gira, aiga mlingo jeba. Uzewa di sausage ija, si vyaso fumboso mwina, yungo viga zima bledi zija, zima soya zija, si ukabu mwino. Kwa nwa renga uri, kiyo si kai mlingo wagi, urenge TSP yosa zia mwino, urenge bledi gamu sasa zia mwino, urenge nyama yao, dima spices size ya buna bwino zose zima kabuna bwino yese udi falange 1 kg ya nyama ndio di sura de spiuja kima ya mo 250 grams mene ndi kabu kaon tega kabu mo dwine ja ndio di bread crumbs so nae twalenga kabu mo ya 250 grams ich digam mazi twalenga Mwabu mwaja akala awiri. Tigamu. Tidenga mafura. Ya kawani geji nyama, mafura nalenga 100 mils. Tigamu. Kwa maspaisi, barbecue kwa beef. Tima tramu maspuni, matispuni 5. Kwa chagaraga, tima kaso naiga usu matispuni 5. Galigi, tima kunda tenga fresh uchefe. Kwa kanifungula mbili. Ndeni mantenga tima pisa zila ta gali gidija Kosa lese ujea kapisa wakaraj Tikabu watu wabisi 5 Tiku tibulu wini Ndeni matisinja sinja mkuponya monsu Tika loli ya nkebabu Mwani geji ya misi Tima tenga kadisi kuniga monsu Mkuhigamu Tika dendo di Tiamba usaganiza Mafa usaganiza kuno wino Kwa nadu mazao sana wanile Uwanjiza kwa mazima umono Ifamia bata wakarudi Nyama ija muna ndiambi kupa mwono, muna gamba, maastesu ya ja, ngoli mbilawo, ndi uzo na uri kodi mazanga ibanji. Izakari maziwa mbili, isajibe mazisu. Ndi uri wasaganiza, utawayamba wanga. Kintuji na msoseji, silika mwonchele. Babagyu, ama kani nchele gale. Chagana kaso, ama kani kanchele wa mwono. Ndi na spesu tezi wapweza kanchele gaja, zima kawdi zavika nchele unabwino. Kwa kama njele wina mbili, mweza wale sausage ija, kwa kwa mwonga. Haifeo sausage ija tu, tia kuna upiga, tia wanga divaze kuti upige ni mafura mbili. Imile mafura. Kintuja mwina mtuwa pia mafura mbili, kifuwa nyama mina mweza, nita mweza ya logo lide. Ndi nyama ya logo lide ije, ima kai ndi mafura mafata mbili. Uwe mafura mbili mweja, mafata aja ama sungunuga. Aka sungunuga, sausage ija ima kwela, kifuwa di sina logo lide. Kuma kawali nyama ija, hindi yawo hile kuna kwino, mafasa hali mwajeba. Umabanga, umabangazinga mafura mbili, kumasu nyama ija sima pwela, kufa mafura aja, anayi mwajeba. So sija business, tena uri, timegamo blade clamps, nimeni ndibubi za blade, timegamo suwa TSP. Ia kawu nyumba, kawina uri mwabeza order, ya antuwa hayo na uri, saa wanda zama blade clamps zizima, suwa TSP, umabanga sausage, yobanda izizi. Suwa TSP, ni blade clamps, umatawa mbali. Ndiyo mpanga nyama ya wakayoka. Kumaso wakawari ya unyumba, ni matega munga katabola, utega munga tomato sauce, matega munga zira, matega munga sika siyana. Kumaso kwa business, kutubange zizi, ndiyo di ndama usi vuruka. Kuhiga munga zira, zi matega. Kubanga misi ya weja, kubaisa nza mazaja, upanyamu munga zira. Kwa upanyamu munga zira wili, kandiza imozi, upanyamu, kuhisaka nize bunu bwino, ndiyo ima kasi wakuli do wambili. Zibangiru munga sausage, Ini mashovu down in Oskansiana, mashovu wakula wulu. Ngari bread crumbs, mata mkwa bega yeyo seme mwana wafuvi. Ngari ma casing zaja, masuya DSP, ma babagi, ma spesi na ndena. Ini mashovu kulongo uno, bwala njovu. Amina wakusa kubugu, kudebo ya mabasa liguni, kisavo. Kuli mashovu angabu, amina wakusa za sausages. Ndeye ndo sasua kwenye. Suwa DSP ni mtundu wa services, kuma wendi specially wa sausage. Suunga mpike nga dipaye kwa unyumbaye, uindu wa sausage. Kwa kaa, that size ndi tumudu wa nasugo, mida mwonegea.
plante na banga magira banga soseji kwa banga amalada amina jawa animavura angabo kwa mbilida mada aja banga zimbi kwa jwiri mada aja kwa mga magesi nza aja ulada buji kwa zikari yungambiga nisi kazabu ni kwa magina tuwa ama kala abrastigi kwa sabura ubanga klini kwa sondove buga ife yoso sejiatu ima kasu ya kwa ito wambiri kwa sabushu kwa kula buu kwa hivyo feo tindika isikakala mwono kwa wasu maspai saati kumeka mlingo hindi era kuma tina ajwa kaya na magari zina ni utapanga zina kuma mpanga zi mtuzija tina ngazina yuko gati mwuguri kuma ifeo wangazi mtuzuri kwezo wangazi tumaena kwa hivyo sisi jatu kuma kabo hivyo wambili kusana zi mafiko wa kula huo Ngari mwango tsegula kumene kanima wanu tili mkatikati mwa programu ya Zimakhala Bwanji ni matero kuti programu ya tuyaliru tikumva mini ama pangira sausage. Ambili mwango ja sausage amini kuma sitizi wakuti kuti ama mupanga Bwanji. Mwine nasoti makandishidu kuti titajisi wakuti Zimakhala Bwanji. Ndita kala ni pomwe voto nileli mozi mini Zima Indira. Sio sausage yatu tena uli magula ikona mimis ndao kama ni feo nyama timakani mashini so obangira means ndao ngalo kanyama zaiko ni zijara kwa sababu mwenye alipo mashini obangira nyama obangira means ija ife ni na mashini au kamanyo ndao ngalo kamis ndio timakula nyama steak ija kibana yuno kibanga igaya kia mubanga ifari na data machine ya tufana uli kolize ya nyama ya ufyovu ndio banga weka imasiana ukabanga weka imakaa best kolize ndani ya ugula ufyovu machine ya ubangi ya nyama kawa ka kama mwa basim kugamanyo kawa ka ubu nyama kwa ya ugula ma ka stegi ya uibu ya mabisi ntuli ntuli nga kwa pige ya kumimba iti ndio wazenga ntuli mozi mozi mkwa wanya kama chini ya ajia kwa kukusa wabu usa mbayi nai ima kankuru ya mene misi ija ima kankuru ilawu kumaso kuna uri ubanga weka nyama ija tena uri msose iji ima kaa gariki aji gariki uja umata mwa mpunya sopano pangono pangono mjani mashini mmoja wakabonya kwa tuli faifi ukonya gariki umozi ukonya son tuli faifi ndewe gariki uja azika ugaidi ya umozi ni nyama ija ndewa kasa kuna mambili kusanduri wakule nyama ya kukadea kumano kwa mashini ulibe kutakukua misi mshopina yose wakabange unyo gina sausage ndi apa kwa mbili tinda zima ima nyumba mu ama ukala kwa yambo na fili mama wa mpaka mazuru pumu sausage kato wangu wa nyumba siko sausage ndi ambi mbi tindima istra tinda wani mu tindima hodero tindima morero kwa sebu uja kuna sausage ifele kakari amba wapanga zutu zija kwa weza nfuna jawa ama dole nga nende sausage ini wika pangwanova sima kusoso wea lide wea ndia tunia wazango ni vikula ndezi mezizi alakaa nifuwa bibi ya wabanga manyumba ndezi ya wadi mwe wana tu sinta ifaso seji chani nye wamba na wadi kadu bia siyo kweka katuka basi vana atambili au kwa wadi akani bia sana wadi angobega angolo sandama handi di waja arusa mawa handi di waja sisi mateka so seji tena wadi maka maspeso siyana maspeso so uru wa gule mwana leo kwa mwazi nika mwazi kwa hivyo nina mwazi mwono muna minimum 50,000 wana kwa mwano kuni uweze 50,000 ya mwelela suweza mawa ya kuma kwa lendo mwono mwono kina aso na uli chido hii mwakuna mwaka wa hawezi pa mpena uli muna nipa wa sabi gizana kwa mwana nchua masaka ama kajia nchua ndwezi kazofuru kwa mwana kwa mwana nchua mwana uli magizana hawezi kwa yunda muna wanda gazawo zima tika kwa kwini kuwa mtusi jawa. Kwa wakari ulipo weka ne itoka ufutila challenge na jimene. Challenge na ule susiji ima kwa kaini marosungi ya kwa fiji.
We are going to find more sausage, you can get a few more sausage, we give me a just one day. For it, you can come and do that until you ever. You will never have a bar. Okay. Jeremy, what's an answer? You talk Ma sausage, ya, my fina fina, imaka, jayira, you want. The only playable building is along my piece. Minus cows and how it. So, Bavinia, and Darren is now with the Chido, the Tandizan, the Macabi. In the morning, Kazanga, Tobanga, sausage, and how it. The accustomed Tangosanavi and the Tandizi can do a business, the Angi, Tomos and how it. The only Parapara and Harry Tabanga, how we are with the dog figure out. Tabanga to set on Gonga Magege, Tabanga Magnizi, Tabanga Nadibara, so says the young most unwanted. My name Kaibo and Hawi, Kavananga. They won't have all we, they know I never food. I mean, Kazao from now. The first few we, that Navy Lodi, Tina Puzia, Wainaga Puzis. One old fire Jibi Yatu. Fire nothing like all. For an army be up so much sausage, or Masavang. If I'm a guinea, I'm a bungalow, I'll be there. I know sausage, ya and son of wood, I'm a four. Oh, my third, I can't know this, even almost a year or no. The that is who seen that for this association. The other business is generally and the son of wood, what's a four guy, then the yard, with a remark and a job in the year, I'm a book. In and Mrs. Blessings, Chipula, the Macawa is Timinezi jayo lima di kesi mzi. Amina jemi marumbo ankosa. Marumbo ankosa aja. Ndamene timaika uvaibi ya machinya tu aja. Kulipo finya ziro wa mene mjamu. Misi jelika sana jesana ziro wa mene mjamu. Chifoyo linga disidika mba kesi mzi mja. Ndori makabe misi sika sausage. Nekuli sausage kwa nisile uri ni sausage kwa ni azuri nyama jerowe magesi mzimuja. Amina jawa ni mamba nkosa, nitukuma kula mashobu, nitao ni mu. Kwa amba siti mamba kuli kungolua wana uri jinfimele hili kati mabisi kule chonchi chonchi ae. Ae ese ama kandi size yake ya sausage mina ufuni ya. Maringa ni magasto maage, maringa so ni ntengo wage. Ngarifeo, tumuona, tumabanga ni masaizi limono limono. Maringa ndi environment menedili meri makulitia. Kumosa kimu kawana huli tuma banga sausage mwone mwono. Zila nitaweze huli sausage atu singatile ukai huli huli. Hii ni makaa nchichu huli huli. Fortisa hizi mwabanga ndweke. Uko zo banga huli huli uzibanga ntengo huli labo. Uwabanga mwone mwono uzibanga ntengo tiki labo. Sausage na yose tuma banga. Sa hizi mwabanga weka ndetu. Omani zira bage ugamaika matre mmoja. Umeona uko ni sosa tanga kama ngali. Ikala mu 4 roga bene kama 5 bene kama 6. Ndeti jawabu ndabinda kali tijoma walinga udizipo tingati. 1 paka ni 5. Ile ndo dura bene bajani mbeni uiga. So se jima dana uri udzingwe dura dura mabisi mabisi. Fayori komani zira kuja wage singe kuja. Sina ngazi mtu zijana maita kulowete. Komani zira wage singe kuja ngaruji dura dura mabisi mabisi. Ndeguli jikamu kukamu kukamu. Fodi wa dudu wa dudu wa kari gani. Mabisi mabisi. Na ufuna kuwele nga. Uka wele nga. Ya kwa na mene ufuna ya dudu wa bisi. Wa mene ugani faibi. Iyo selima inga ili umangi mzigana. Suma ilu wa dudu wa. Ama kadula eka wawo. Maso ndiko za wala ngiza mpe na mene. Ama kunda kukula sausage. Mwina mada kodi fwaya ni sausage yanga. Ndika maga zinde ema ruga. Ya kabina ama uri mauri. Ndiku mamba kudana ndana ntobanga sausage aja. Maka vrori. Vro ndi uomu. Ogazi nga sausage yo. Fwaya di sausage, jema funika zori usaidwe lule, uzidula ega pishakale. Nde siru ugia, ugia. Umakawadula ula mavisi mesu zori, kima gesi ngindi jarima kwelea mbuyo, sausage je basi, ima tuluga tuluga mkazi misi. Mena ni mafrangi panda huku mwugu Malawi, olo iko za uwana. Mwina mga di singawane 6 yo uri ndi jiku tuluga kwa mjizi je, uko za kugula ba. Ba ikari ba wili ila wiga kuri ngadili oduru ga ikuze ko pamana no kumunzi kuti mosa dikite kukugira byose igama tuluga sausage je ngari mu jama kazi tuza mbiri ngari mafura kuma sota na yakuti matishano nanzi chofunika ndiyoti ukana no zuri kufufuma muti ulenge mbeni ndiku baya ku pamana fori makazi kuti muri ngari madza tete maitsha je ndi mafura kufufuma.
Sunday minute amalisira program yathu ya lero ya Zimakhala Bwanji ambiri mangoja sausage koma sitidzwa kuti ama mupanga Bwanji program yathu ya lero taphuzira komaso kuona kuti zimayenda bwanji chomwe mungasachite ndikuzakhale pomwepo sabata ya mawa pomwe ndidzabwereso ndi program ina ya Zimakhala Bwanji lero timachesa ku Chisapo ku Joble Enterprise kumene amapanga ma sausage munali ndine Faith Kantambe ndapita